What's up? Quick, excuse me. Anthony, you are Hello guys, it's your girl Fashion Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Let's deal with the issue at hand. Let us see how we can help Otuoma, mambo ya matibabu. Let us leave the issue ya hospital, ya meet. It's okay, it's all right. Yeah, let me tell you, Rachel, because there is something that you have fear. I don't know why you have fear of the unknown, and I have told you that Kenyans of goodwill will stand with you. Now it is only the responsibility, your only work is one, to go to take Otuoma to hospital. Ivo tu. Hata tujalala hiyo kukaa hapo kuyeye kugeuka, there is a lot. Nafaa tu kwenda usi, by the way. Metroid. Excuse me, Rachel. At all costs, right now, emotions does not work. At all costs, crying does not help. At all costs, being annoyed at women does not help. We understand you, and we understand that you are dealing with a very delicate matter and a patient that is at another level of that condition. But Rachel Otuoma, people must make comments. It is you to absorb others and filter others. It is you to take it slow, take it low, and know your worth, like you are doing the best. People will talk a lot, but keep it, let it go, let it slide. Wewe mpeleke kwa hospitali, alafu, ukisha mpeleke hospitali, forward the issue to us. In fact, even if you will open your life, we can come there, we join hands and help you. I don't know what is so hard for you to understand that a respiratory issue is an emergency matter. So take your trauma to hospital, leave the bill to us. We know that through Kenyans of goodwill, you will be helped. Tumetoka na wewe mbali, tumeanza na wewe mbali as Kenyans. Right now is not time for blame games and mind games. Wachana na hiyo mambo ya commit. Hiyo ya commit hata tulikuwa tumesema mpaka questionable. But because it's an issue, let us stop it. Hatuta miss. Let us stop it. Let us concentrate on the patient's issues right now at hand. Ama? Wow. Okay. Watch your own baby. Okaro, if you are in a position to do something, to saidia kwa sahi apate ya ambulance, ama ya gari, waende hospital, na vitu mbili tatu. I understand the situation because I was told something. So, kama inawezekana, kama fungua microphone wewe mwanamke pia wewe. Let us understand that she's pressurized, she has a lot of pressure, and let us understand her, okay? So you guys, let us just go slow with it. Tukue na kumbavu zetu. Okay? Yes. Tukue na kumbavu zetu. Let us agree that she's panicking, he's under. I don't know if you guys understand what is to be a caregiver. A caregiver means a lot. So caregivers all over the world, Mungu awabariki. So, and Bansi, I know you are a good friend. Section. Okaro, thank you for the good advice. Like in comment section, please, can you stop your pressure? Rachel, you can Otuoma, he knows the condition. Kwa hivyo, and let's just be nice. Whatever we are commenting, yeah, anajua mgonjwa wake yuko vipi na advice ameshapewa na Okaro. Kwa hivyo, tunachotakiwa kufanya ni kumsaidia. Like, andike namba yake, if we have something, let's support her and tuache peer pressure kwa kweli. That's all, Peter.
Thank you, Madam Kate. Nikuulize Kate, surely wewe tu unaona hii live ni MVP na unataka kuadvise, si unaona vile watakufanya na mashida na wana maneno hawa, wanaweza tu kukuanza bure. Sasa imagine hata wanaweza kukuchamba. Mimi hata ushangaa hata kwa WhatsApp group yangu watu unichamba. Naamka asubuhi nimechambwa the whole night. Enda tu hospitali alafu tutafanya hizi maneno zote baadaye. Do not mind. Wacha tu iende, tutawaitana baadaye. So, nini? Kolo, wamemtest hiyo oxygen, but wanasema lazima waangalie lungs zake na heart. Ndio tunangojea kufanyiwa hii test. Oxygen. Tumongoje hizi. Ndio hizi. Sinajua tu breathing yake vile mkonga siku hizi. Sasa amesema, kwa daktari amesema, juu kuna hiyo shida ya breathing, lazima tuangalie hati yake na lungs, kama iko na either infection na hiyo. Tupa hiyo. But ushamexplainia, ushamexplainia ishu yake. Anajua, hata daktari mwenyewe anajua utuma mwenyewe. But ni vile tu, ama ongea na daktari utuma. Nilianza kunotisi kupumua sangapi. So najua usiku lazima. So umenotisi mchana leo? Imefika point. Akikula lazima pia avrute hiyo kupumua. Unajua nimeipuza puza tu for long. Like a month. Nikijua maybe nikitu itaisha. Kisi walikuwa wanataka kumtoka, sasa hiyo ikaje? Anakujia, atakujiwa apelekwe kwa mashine, ndo tumengojea. Na nyinyi si wapati kwa simu. We mteja, we ushiki. Kila meka yake clean mod. Na unajua nyinyi watu wa pili. Nimwambia tu kina Avril tunakuja. Wajipange. Tumeacha, hata walikuwa shajipanga. Ni vile leo tulikuwa tunasaidia kufanya maajabu kwa nyumba. Tulikuwa tukizi. Kwa sawa. Takuwa sawa. Sweetheart. Takuwa sawa. Kupambana. Iyo tulisha kubali. Nayo. Yeah. Kwa sawa. Quick, excuse me. Anakuli hapa. Banse wambio condition ya huo mtu nini. Hiya na utuuma. Nono wanacheka. Mwamja maalese. Anita likuwa kwa live yako.
Nauliza tu. Ameni text. Mwambie tuko kwa Maroc. Mwambie tuko kwa Maroc Modern Health Center. Utasikia poa. Lazima. Jikaze tu. Naona vile si tunajikaza. Wewe unatembea, wewe unaongea. Jikaze kabisa. Wewe pia jikaze. Hata yeye atatoka kwa hii condition. Atatoka soon. So pia wewe jikaze. Tumepatana hapa na tujuani, lakini jikaze. Oh, amen. Ambia Anita tuko nini modern Maroc, Maroc Modern Health Center. Hana ubaya kwa utu oma, hana ubaya. That one I know. Pasha nichambulie. Ebu angalie. Bansi amenileta huku. Best couples wangu wamefika like 30 minutes ago. Our best couple nae walikuwa najua kuna shida, but tulikuwa tunasema tuta nini, tungoje utuoma anini. MTT, thank you. Not only Peshis zooming, anybody zooming sini sawa. Jua hakuna atia yote tunafanya. There is nothing wrong we are doing. There is nothing wrong we are doing. Ni vile nikiingia ndani, nikiona utuoma na feel vibaya. Kwani ilikuwa hivi serious? Ametoa dawa hivyo. I mean, I thought me wanatoa damu vile mtu tolewa ili kama ile ya malaria. Na ametolewa mingi. Sasa utatuambia ni nini wanaenda kuangalia mzazi. Sinitumie link. Iko sawa? Atakaa na hiyo line. Sikujua itakuwa mpaka na hii line. Shinda, nikuweke vizuri. Mishikia hili sipote.
Kwa sawa? Naweza mposition vizuri? Sawa. Okay. So, mposition hiyo ni ametolewa, ndio fanyia hiyo CT scan. Si imeambiwa inafanyiwa under contrast? Yeah. Yeah. So we have to check the kidneys. Alianguka, by the stability yake iko sawa. Unasikia uchungu mahali, babe? I feel any pain. Mkono. So thank you so much, mpone. Atuma mpone arudi kwa uwanja. Amen. Mwambie yetu. Asante. Na mimi sana naenda ngong sasa. So patient wako ameadmitiwa? Yeah, kwa bed 7. So naenda kuja asubuhi. Okay, sawa. Asante. Haya. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.